Naam, Gwajima ameweza kuzungumza leo na kituo cha Wasafi na kuweza kudai kuwa kitendo alichokifanya Job Ndugai ya kuwa ni kitendo sahihi kabisa, na anamsupport kwa 100%, kwa sababu kitendo alichokifanya cha kudai kuwa Mama Samia ameweza kukopa mkopo ule alimaanisha ya kuwa inaonekana Mama Samia ndio amefanya kitendo cha kukopa mkopo, ambapo huo mkopo umekopwa ni nchi kama nchi ndio imekopa mkopo, lakini yeye alitaka mkandamiza Mama Samia ili wananchi wamuone kuwa yeye ndio ameweza kuchukua mkopo wa trilioni 1.3, ambapo ni mkopo ambao umeweza kuzua ugomvi mkubwa kati ya Samia na Ndugai. Mpaka sasa tunapoongelea, Ndugai ameweza kujiuzulu siku ya leo. Ni masaa kama 6 ameweza kupita baada ya hiyo taarifa kuweza kutolewa kwenye mtandao rasmi ya kuwa ameweza kujiuzulu na barua zimeweza kuonekana, lakini Gwajima ameweza kusupport hicho kitendo na kusema kuwa amechelewa sana kujiuzulu, bora angejiuzulu hata siku hiyo hiyo ambapo aliweza kusema hayo maneno ambayo yalikuwa yakimuonesha kuwa Mama Samia ni mtu mbaya na anakopa mikopo, na hiyo mikopo anaifanyia mambo yake binafsi. Taarifa ambayo ni kubwa sana ambayo inaweza kusambaa sasa kwenye mtandao inamuonesha Gwajima akiwa anamshutumu vikali Job Ndugai ya kuwa aliweza kuongea hayo maneno, na yaliweza kuonesha positive vibes ambapo wananchi waliweza kumuona Mama Samia kama mtu wa ajabu. Lakini huo mkopo aliochukua ni mkopo wa kawaida kulingana na marais wa awamu za nyuma walioweza kupita, waliweza kuchukua mikopo ya kawaida, lakini yeye ameweza kuchukua mkopo mkubwa zaidi na zaidi.